siku zote ili upate hela lazima utatue changamoto fulani. Sawa sawa eh? Na hela ni energy. Hela ni nini? Ni energy tu, kama ilivyo energy ya mapenzi, ilivyo energy ya upendo, ilivyo energy ya, it's an energy. Ni kwa hiyo iko transferred tu. Lakini the problem is mindset zetu za fedha zikoje? Mtazamo wa fedha ukoje? Wangapi hapa wakibaki na shilingi 500 huwa wanaisave, ikibaki kwenye matumizi yake anabaki na shilingi 500 anaisave? Nyosha mkono. Yeye anasema hii nitaiweka kwenye kibubu changu. Nyosha mkono. Wawili. Wengine 500 tunafanya nini? Jamani, hamna cha 500 hapo? Hamna cha 500. Yaani unataka hiyo kuondokee. Uongo kweli? Hiyo mindset kuanzia tukitoka hapa kwenye hii nyumba tuifute. Kwa sababu hakuna fedha ndogo, hakuna fedha kubwa. Kuna shilingi 100, kuna 200, kuna 500, kuna 1000, kuna 2000, kuna 5000, kuna 10000. There's no small money. Unaelewa ninachosema? Eh, hakuna fedha ndogo. Unaweza kuona makampuni makubwa ya kwetu ya hapa ya Tanzania, Baresa labda na Mo, si ndio? Mfano. Sio kampuni zetu kubwa zinazouza bidhaa. Wanacheza na shilingi 200, 300, 400, 500. Yaani unakuta bidhaa yao kubwa labda hiyo chache sana ambazo zinaenda kwenye 2000 huko 1000. Kwa nini? Kwa sababu wanajua 100 sure shilingi 500 kila mtu anampaka mtoto. Kwa maana yake bidhaa yake inanunuliwa na kila mtu ana uwezo kuinunua. Kwa hiyo wao, wewe ukifikiri pesa ndogo, yeye anafikiri namna ya kuikusanya hii ndogo ili yeye iwe nyingi. Jamani, tumeelewana ndugu zangu? Usijaribu hata siku moja ukasema shilingi 500 hii niitoe tu. Sasa wangapi ambao siku huna shilingi 500 unaiomba kwa kunyenyekea, ukipewa unashukuru mara 5, mara 10. Asante Mungu akubariki jamani. Wewe ni wa wapi? Kabila gani wewe? Kumbe tu ulikuwa huna nidhamu tu kidogo ya kuhifadhi, kwa sababu fedha nasema hivi, save me today, I will save you tomorrow. Save me today, I will save you. Eh, ni save mimi sasa hivi, nitakusave wewe kesho. Na dunia inaendeshwa na nguvu hizi tatu. Nguvu ya kwanza ni fedha, nguvu ya pili mamlaka, na nguvu ya tatu ni mapenzi. Vitu vitatu. Na fedha ina nguvu kuliko. Sawa ndugu zangu. Kwa cha kwanza tuache kuona kuna mtazamo wa hela ndogo. Hela ndogo maana yake ni nini? Ah, mimi hela ndogo siwezi. Hela ndogo, hakuna fedha ndogo. Every money is money. Si ndio? Kwa sababu hii ndogo ikikusanywa kwa muda mrefu is something else. Ukisave leo shilingi 1000, sawa? In the next 2 years, miaka 32 na ukuja kuanzia sasa hivi, hebu chukua 32 jumlisha miaka yako hapo kwenye karatasi yako, jumlisha miaka yako sasa. Yani chukua 32 jumlisha miaka yako ulionao sasa hivi, wewe mwenyewe tujijumlishie hapo, inakuwa miaka mingapi? Ni au ni siri yako? Eh, siri yako, si ndio? Sasa unajiona eh, ukisave bukubuku sasa hivi, chukua 1000 F1 tu. Sawa? Halafu 32 mara 365. Ni inakuwa ngapi? 32 365. Naomba tupate kwanza hiyo hesabu. 32 mara 365. Calculator. 32 mara 365. Haya, hiyo F ngapi? F zidisha mara 1000. Inakuwa shilingi ngapi? Milioni 11. Haya. Ukiwa na milioni 11 kwa umri ambao umeuona, ukiwa na 32, haitakufaa. Eh? Haitakufaa. Ukiomba benki utaambiwa ulete NIDA mpaka bibi yako ambaye yuko kijijini. Umeelewa eh? Kwa hiyo
the fact ni kwamba hela ndogo kinachotufanya sisi tusiweke ni tunapuuzia F1 wewe unasave book kibubu bwana 10,000 nani anakuambia kibubu ni 10,000 500 150 weka is yani fedha ni vitu viwili tu time na volume bas unawekaje na una nidhamu gani ya muda kuweka si ndio kwa cha kwanza jamani tuwe na mtazamo wa kwamba hakuna fedha hakuna fedha hata watoto wetu wafundishe hakuna fedha mama zangu nyinyi mnapata muda mwingi sana wa kukaa na watoto kuliko sisi wanaume kiukweli kabisa lakini naomba mwafundishe watoto kusave kuanzia hata kwenye chakula akikata chungwa mwambie mwanangu kata nusu kuna kesho hiyo mentality ya kusave anaanza kuitengeneza sasa wewe unamwambia kula tu mwanangu babako yupo huna shida kula sawa anakula kweli vipo lakini huyu mtu humtengenezi kuwa na thinking ya kwamba there's tomorrow I need to reserve something lazima niweke kidogo kwa ajili ya kesho jamani tumeona ndugu zangu ehe kwa hiyo cha kwanza hakuna fedha ndogo hakuna fedha eh mwambie jirani yako naomba buku ya karibu hapo uone kama atakupa buku ya karibu afa atakayekuwa amepewa niambie hamna buku ya karibu sasa hivi eh hakuna fedha ndogo hakuna fedha fedha ni matokeo ya wewe kutatua tatizo umeelewa eh money equals to problem solving yani wewe ukitatua tatizo lolote unapata fedha ndio fedha hiyo umeelewa na eh kwa hiyo ukitatua tatizo unapata hela kwa hiyo kila mtu anayepata hela na kuna kitu anatatua kiosha gari sumo moosha umetoa uchafu si ndio unapata nini fedha kwa hiyo siku zote that a mindset siku zote ili upate hela lazima utatue changamoto fulani sawa sawa eh na hela ni energy hela ni nini ni energy tu kama ilivyo energy ya mapenzi ilivyo energy ya upendo ilivyo energy is an energy ni kwa hiyo iko transferred tu lakini the problem is mindset zetu za fedha zikoje mtazamo wa fedha ukoje wangapi hapa wakibaki na shilingi 500 huwa wanaisave ikibaki kwenye matumizi yake anabaki na shilingi 500 anaisave nyosha mkono yanasema hii nitaiweka kwenye kibubu changu nyosha mkono wawili wengine 500 tunafanya nini jamani hamna cha 500 hapo hamna cha 500 yani unataka hiyo kuondokee uongo kweli hiyo mindset kuanzia tukitoka hapa kwenye hii nyumba tuifute kwa sababu hakuna fedha ndogo hakuna fedha kubwa kuna shilingi 100 kuna 200 kuna 500 kuna 1000 kuna 2000 kuna 5000 kuna 10,000 there's no small money naelewa unachosema eh hakuna fedha ndogo unaweza kuona makampuni makubwa ya kwetu ya hapa ya Tanzania Baresa labda na Mo si ndio mfano sio kampuni zetu kubwa zinazouza bidhaa wanacheza na shilingi 200 300 400 500 yani unakuta bidhaa yao kubwa labda hiyo chache sana ambazo zinaenda kwenye 2000 huko 1000 kwa nini kwa sababu wanajua 100 sure shilingi 500 kila mtu anampaka mtoto kwa maana yake bidhaa yake inanunuliwa na kila mtu ana uwezo kuinunua kwa hiyo wao wewe ukifikiri pesa ndogo yeye anafikiri namna ya kuikusanya hii ndogo ili yeye iwe nyingi jamani tumeona ndugu zangu usijaribu hata siku moja ukasema shilingi 500 hii niitoe tu sasa wangapi ambao siku huna shilingi 500 unaiomba kwa kunyenyekea ukipewa unashukuru mara 5 mara 10 asante Mungu akubariki jamani wewe ni wa wapi kabila gani wewe